simu yake ya kwamba hii kidisi, hii disco matanga ni kitega uchumi. Na mimi sisemi disco matanga zisiendelee. In fact disco matanga ziendelee. Lakini polisi mfanye kazi yenu. Mtoto wa chini ya miaka 18 akionekana kwa disco matanga, tunamshika ili mzazi wake akuje tushike mzazi tuweke ndani. Watoto wadogo wakionekana kwa matanga, badala ya kutuma askari na cruiser waende wakachukue pesa kidogo kidogo, tunataka washike hawa watoto ili hawa mama zao watuambie walikuwa wako wapi mtoto wake mchanga ama mtoto wake mdogo akienda kukesha kwa disco matanga. Lazima tuweke hapa watu kama watatu wanne hapa Kilifi Prison hapa, hawa wazazi ndio hawa, wengine wote watafuata mtindo, si ndio? Tulisema tuta promote hustlers. Na hawa wenye madisco wanachukua mikopo kujimudu, maana ni wazazi wanasomesha, lazima bibi zao wale. Kwa hivyo askari ama polisi fanyeni kazi yenu.